Ever since independence, and even before freedom, one thing has been constant in Kenya. It was here before our great grandparents, and it's here today. Nikuulize, kuna mtu ameongea na Dedan leo? Ha? Dedan Kimathi? Kimathi? Eh. Kimathi yesi alikuwa na Eddie alikuwa na prepare lunch. Ayaya, unajua leo tujaongea tangu asubuhi. Asikuwa ameenda kwa rusi. Hata niliongea na masaku. Ameenda kwa rusi? Niliongea na masaku. Asikuwa ameenda kwa rusi. Gai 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 gai. Haki wamelegeza. Eh. Niwaulize, tusimame ama tuiname? Ah, we, si wainame. Tuiname. Eh. Basi tuiname. Basi tuiname. Lakini nani anakula leo lani? Nani alikuwa anapika? Mambo yamekatiriri. Unaona aliyotuambia ati nyoka inakuja. Kumbe ni reli. Ni reli. Si nyoka. Every Kenyan mother, father, and child has had the pleasure to have it, to enjoy. Yeah, unajua kitu hata dada alinipendea ni mkono. Mkono. Ya ugali. Ya kuipika. Mkono ulibarikiwa. Wewe pika wewe. Kanyaga kule wewe, kanyaga kule. We derive our strength from it. Our growth and unity has depended on it. It is ugali, our staple, our identity. Uangu! Kanyago! Kanyago! Uangu! Jato! Mami! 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 Unga wa dola. Kitu shwari.